unapata nafasi ya kulala kwa sababu mahali pale unakuta mahana wakulia kwa sababu mchungaji amewaongoza mahali kuna sipe. Andipo unaona wakati ambao tunayemfuata mchungaji anajua chakula chetu ni chakula ambao analeta mvua, na anapoleta mvua ananyesha mvua nasi anatupa mbegu, na mbegu tunapanda, na ile mbegu inamea inakuwa, na inaposaa tunaenda kupata chakula mahali pale. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu mchungaji anaelewa, anaelewa na anatupeleka kwenye majani mabichi. Endelea. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, amen, sitaogopa mabaya, amen, kwa maana wewe upo pamoja nami, amen. Gongo lako nitakapopita kwenye uvuli wa mauti sitaogopa, maana wewe upo pamoja nami. Tumeka corona na hatukuogopa kwa sababu mchungaji ako pamoja nasi, anajua kwa sababu yeye anandia hako na uhai wetu, yeye ndiye anatuongoza, yeye ndiye mchunga wetu, na hivyo anatujua, maana chochote kinaotokea yeye anasimama. Nashukuru Mungu, maana mchungaji alinijua mwaka huu nilipokuwa mkonjwa, yeye akasimama na akaona sasa hii haitanikaribisha, haitaniangamisha, bali Bwana akanirejeshea uhai. Na ndipo sasa ninataka kukuambia ukuu wa Bwana na uwezo wa Bwana, jinsi awezaye kutenda yale Bwana utenda mwanadamu aweze, maana mwanadamu yeye anakupangia, anakupa masiku, anakupa miezi, anakupa miaka, lakini inapita na unaendelea na kusimama kwa sababu unafuata mchungaji anayeajua hali katika hali ya malisho mabichi. Maana anasema hata nitakapopita kwenye puri ya mauti sitaogopa. Haleluya. Sitaogopa, maana yalipita na alipopita akachukua funguo na akauliza, kipo nguvu zako ziko wapi? Kipo, kipo nguvu zako ziko wapi? Leo unaenda kwisha na tunaenda kuingia na mchungaji ambao mwema katika 2021. Amen. Hallelujah. Amen. 2021 ni ukamilisho wa yale haikukamilika 2020. Na Bwana ataenda kukamilisha kama wewe utafuata mchungaji aliyejua mahali malisho mabichi yapo, wewe utakuwa heri kwa sababu utakamilishiwa yale ambao ungepata 2020, basi unaenda kuipata. Bwana amejianda kututenda mema tunapokaa, tunapomfuata, tunapomtazamia pasipo kurudi nyuma. Maana najua kuna mtu ameitwa manchina, mwaka umeitwa manchina, umeitwa mtu wa corona, umeitwa mtu wa hii, lakini nataka nikuambie kuna mtu mmoja katika Kumbukumbu la Torati, katika katika Mambo ya Nyakati wa kwanza 4:9-10, aliitwa Yabeshi. Yeye alizaliwa na mama yake, na akasema yuu ni Yabezi, nimemuita kwa sababu nilimsaa kwa uchungu, na kwa sababu alikuwa na sifa mbele ya ndugu zake, lakini alikuwa na jina lenye uchungu. Haleluya. Amen. Ndipo akamulingana Bwana, akamuomba Bwana, akamwambia Jehova, ninataka
na ninataka na Bwana akasikia akiwa mbinguni na akamuondolea jina, maana alikuwa anaitwa uchungu. Kwa hivyo uchungu ule alikuwa anauona na akasikia, hapana, sitakuwa na jina tena. Ninaenda mbele za Bwana anipandilishie jina. Leo kuna mtu, wewe uliitwa Taza. Oh, kaitwa Taza. Tazama Hana akachekelewa na Penina, lakini siku moja akapandilishwa jina, akakosa kuitwa Taza, akaitwa mama wa watoto saba, akaitwa mama Samueli. Haleluya! Kwa sababu amepandilishwa jina. Hata nawe leo jina unaenda kupandilishwa. Watu watakuita, alikuita maskini, watu walikuita omba homba, wataenda kukuita tajiri. Waliokwenda kusema wewe ni msaada wao, kwa sababu Bwana anaenda kupandilisha. Usiku wa leo tufikapo saa sita, Bwana atapandilishia mtu jina, na wewe utakuwa heri. Bwana anaenda kupandilisha. Hata corona inaenda kupandilika, mwana Bwana anaenda kuleta uponyaji. Mungu wetu anatujua na anatuelewa na anatufahamu. Anaenda kutupigania kwa sababu yeye ni Bwana. Anaenda kushushindania kwa sababu yeye ni mshindi. Shadi tu ni kumfuata mchungaji. Tunapomtazamia, tunaposikia sauti yake. Haleluya. Amen. Tuendelee 23. Psalms 23 pale umefikia. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu. Paka hapo kwanza. Surudia tena. Gongo lako. Na fimbo lako. Vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Amen. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Mungu, Bwana mchungaji anasema fimbo yake. Maana kila mchungaji ni lazima hawe na fimbo ambao anakuwa naye. Fimbo hili mchungaji ako nalo si la kupiga kondoo. Hii ni ya kubariki. Maana ndio unasikia fimbo yako na ngogo lako vyanibariki. Maana ni kubariki. Fimbo ni kusema nini? Ni neno la Mungu. Neno ambao linabariki kondoo, linabariki. Maana ndio anasikia fimbo yako na ngogo lako vyanibariki. Endelea. Umenipaka mafuta kichwani pangu. Amen. Mafuta, amenipaka mafuta kichwani mwangu. Mafuta ni kusema nini? Wale ambao ni wanawali walikuwa wa Israeli, waliopokuwa wakilia, Laeli akililia watoto wake, akapigwa manjibu, lakini umafamu akasema basi na apandilishiwe yale manjibu akapakwe mafuta. Mafuta ni upako wa Bwana. Mafuta ni roho wa Bwana. Ndipoza kile kilio kipandilishwe. Kilio umelia mwaka 20 kinapandilishwa. Majibu umepakwa katika mwaka 20. Mwaka 21 unaenda kupakwa mafuta. Amen. Haleluya. Amen. Unaenda kupakwa mafuta. Kwa sababu kilio uliolia 2020 hautakilia 2021. Amen. Kwa sababu Bwana atakupaka mafuta. Atanipaka mafuta. Mola tunielewe, mimi ninamfuata mchungaji anaoniongoza, anayenilinda, anayenibariki, anayetembea nami, ambao ninaye sikia sauti yake. Amen.
Endelea. Na kikombe changu kinafulika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana wangu milele. Hebu turudi pale. Kikombe. Na kikombe changu kinafurika. Kikombe changu kinafurika. Kikombe ni kusema nini? Ni kusema Bwana amejaza hoja na hitaji la moyo wangu. Na sasa hoja ambao sina maana nimefurika. Maana kufurika ni kujaa na kumwakika. Na hivyo sasa ni kusema nini? Ni kusema mwaka 2021 asitakuwa na hitaji kama ninafuata mchungaji ambao yeye ananijua, ananielewa, maana kikombe changu kitakuwa kimejaa, kitakuwa kimefurika, na kwa sababu ya hiyo basi sitakuwa muhitaji tena wa 2021, bali nitakuwa mtu wa kukawa, maana sina mwakika sikifikia wengine. Haleluya. Kwa hivyo tuwe watu wa kujua ya kwamba sisi tunaomfuata ambao ni mchungaji, basi tutakuwa tumejaziwa na tumefurika. Tumefurika neno la Bwana ili tukawie wengine, wale ambao wanahitaji neno la Bwana itakuwa kwa wingi ndani yetu, na itafurika na itafikia wengine, kwa sababu Bwana ametubariki. Endelea. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Hakika. Hakika wema na fadhili. Na fadhili zitanifuata. Zitanifuata siku zote. Siku zote za maisha yangu. Za maisha yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Bwana inuliwe. Amen. Bwana anasema wema wake. Maandiko inasema katika Isaya 1:19, tukitenda mema ya inchi, tukifanya mema, tutakula mema ya inchi. Haleluya. Tutakapotii. Tutakapotii tutakula mema ya inchi. Kwa hivyo mema haya yatakao nifuata ni mema ambao nitakapotii yatanifuata. Na maana kuna masharti. Jambo moja wa Kristo tumesahau, kuna masharti mchungaji amepeana. Na masharti haya ni lazima tukayafuate, ndipo tutimiziwe ili aandamane na yale ambao tunamwambia. Haleluya. Amen. Ni kwa sababu wema wanafadhili. Fadhili ni nini? Ni kuimendiwa na Bwana. Nimejaziwa na Bwana. Na kwa sababu nimejaziwa, na kwa sababu nina vyote, maandiko inasema nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Haleluya. Sitahangaika. Sitaenda hapa na pale. Kwa sababu kwenye nyumba ya Bwana kuna vyote. Nitakaa mahali pale. Haleluya. Bwana asifiwe. Mahali pale katika nyumba ya Bwana, mahali pale ndipo kuna sanduku ya agano. Kwa hivyo nitakaa pale nikitafakari, maana maandiko inasema buniko ya ile sanduku ni kiti cha Bwana. Mahali pale ndani ya sanduku kuna ile pimbo ya Musa ambayo alikuwa anaongoza naye. Katika ile pimbo ya sanduku kuna ile nyungu iliyokuwa inapiga mana. Kwa hivyo kuna mambo ya kukaa kwa nyumba ya Bwana ukitafakari. Haleluya. Tunapokaa katika nyumba ya Bwana kuna mambo mema ambayo tutakaa pale tukitafakari, tukiona ukuu wa Bwana, tukiona uwezo wa Bwana. Maana mahali pale hatutaona taabu, bali tunaona ukuu wa Bwana.
sio mimi naishi, ni Bwana uishi ndani yangu. Maana tutakuwa tukiona fadhili zake na wema wake ukitufuata milele, kwa sababu yeye anatujua. Haleluya. Amen. Bwana anatuelewa. Yes. Bwana anatufahamu. Yes. Kwa majina yetu, maana anajua kila mmoja na jina lake. Maana ametuambia katika Isaya 49 mlango mstari wa 15, ametuandika kwenye kikanja cha mkono wake. Yeye anatutazama na anasemaje? Anasema mwanamke anaweza sahau mtoto wake anyonyaye, lakini Bwana hawezi akatusahau. Haleluya. Bwana hawezi akatusahau. Ni kwa sababu tuko kwenye kikanja cha mkono wake. Anatuangalia usiku na mchana, wakati wote Bwana anatutazama, anatuelewa na anatujua, na anajua hoja zetu, mahitaji yetu, anajua Bwana. Hivyo una mchungaji mwema ambao asahau. Haleluya. Wakati tumeandaliwa meza mbele ya wateshi, tunakula kwa sababu gani? Shetani yupo na mambo yapo, lakini hatutasema hatutakula. Tutakula kwa sababu mchungaji yupo atusaidie, atutendee, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo tuelewe, na hii nataka kusema Wakristo tujue, tuna mchungaji mkuu ambao ni Yesu Kristo. Amen. Hapa hatuna mchungaji mkuu. Yesu Kristo ndiye mchungaji mkuu. Yes. Na yeye ndiye tunayefuata. Maana yeye ndiye anajua njia, kweli na uzima. Hakuna mwingine anayejua. Na hivyo ndivyo tunamfuata kwa jinsi ya ukuu na uweza wake. Maana yeye ni mshauri wa ajabu. Yeye ana ufalme mambekani mwake. Na hivyo tunapomfuata, basi tutakuwa heri, kwa sababu atatushindania. Basi huu ni wakati wewe Mkristo ufikirie, wakati huu tunapoenda kuruka mwaka, uweze kuelewa, uweze kufanya mahesabu, kuona ulifanyia Mungu nini kutoka Januari mpaka leo, na wewe umejifanyia nini, ili uweze kuangalia ukienda kuweka matarajio yako lote, unataka uangalie nimemfanyia Mungu nini, moyo wangu umempenda Bwana kiasi gani. Maana jinsi unapompenda ndipo anajitoa kwako, ndipo anakaribia kwako ili aweze. Maana anasema nimesimama mlangoni ili unikaribishe, nami nitaingia pamoja na Baba na tutakula pamoja nawe. Kwa hivyo wewe ambao wakati huu ninajua ni wengi ambao wameenda kukesha, wameenda kufukisha mwaka, lakini hawajuani na Mungu, hawajuani na Kristo, lakini wakati wako, maana amesimama mlangoni anaficha, mfungulie aingie, ili aweze ukienda 2021 uingie pamoja naye. Maana bila mchungaji ni kazi ya bure, maana hutaweza. Maana yeye ndio anaweza, yeye ndio kimbilio, yeye ndio tegemeo. Kwa hivyo mkimbilie leo, mkimbilie wakati huu unaponisikia mahali ulipo, naye Bwana atakuinua, naye Bwana atakubariki, kwa sababu yeye ni Bwana. Basi ningependa twende kuomba pamoja na msikizaji wetu, na Mungu anaenda kutubariki. Tuamini tukaombe. Mungu wetu, Baba wa mbingu, ninakabili yeyote amesikia sauti hii na amesikia neno hii, naomba Jehova ukafungue sikio hilo na likapate kupokea neno lako. Maana neno lako ni upanga ukatao kuwili, kama neno lako lisemavyo katika Hebrews chapter 4 verse 12.
Baba, ifuatilie neno. Likatende wajibu wako Baba. Wacha neno hili litenganishe nyama na mifupa, na roho ikakupokee. Baba, nakushukuru kwa sababu unaenda kutenda. Wakati huu Mwokozi, neno lako tumeinena. Wacha Jehova likaingie masikioni mwa watu wako. Wacha wakamfanye Kristo kuwa mchungaji wao, wakatembee nyuma wakimtazamia na wakiangalia njia, na wakijua ya kwamba yeye ni mfariji wa ajabu. Bwana, naomba uwainue, waonekanie wale wamekosa nguvu, watie nguvu Jehova. Wale walio wagonjwa uwakuze, uwaponye kwa sababu wewe ni Bwana. Wale wamepitia kwenye uvuli Jehova, kuwa pamoja na wao, maana umesema Jehova, gogo lako na fimbo lako vyatufariji Jehova. Baba, na kuomba Jehova, walio wakonjwa uwanyoshe mkono Baba, na ukawaponye Jehova. Tukienda 2021 waende na afya yako Jehova. Ninakushukuru Jehova kwa sababu ya msikizaji ameshikia neno lako Baba. Wache awe na uamuzi, uamuzi wa mbuzara wa kukufuata Jehova, kwa sababu unaenda kumtenda. Tunakubariki, tunakuinua kwa sababu wewe ni Bwana, kwa sababu wewe ni muweza, kwa sababu unaweza yote, kwa jina kula Yesu Kristo. Baba, tunapoasha umwaka 2021 Jehova, naomba utusaidie Baba, tukaashe tukiwa ndani yako Baba, na ni kwa jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen, amen. Bwana wa uzima awabariki. Amen. Bwana akubariki na Bwana akutendee mema. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tuingie kwa maombi, nataka kuongeza tu neno lingine hapo ambalo ni la uchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika Waibrania 13 mstari wa 20. Waibrania 13 mstari wa 20. Neno linasema hivi: basi Mungu wa amani, aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo njema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yake lipendezalo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kurudia tena kidogo. Neno linasema hivi: basi Mungu wa amani, aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo njema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu unaye milele na milele. Na kwa sababu Mungu ndiye aliyemleta mchungaji mkuu wa kondoo ambaye ni Yesu Kristo kutoka kwa wafu, atuwezeshe kuyatenda tendo njema na kufanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ambaye aliyeletwa kutoka kwa wafu akashinda kifo na mauti, na ili sisi tuweze kutenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema tunapoenda mbele za Bwana, haleluya, kwa sababu ni neno la Bwana limesema, mchungaji mwema tunapomtazamia hatutapotea, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumebakisha dakika 5 na ili tuweze kwenda mbele za Bwana, haleluya.
tunapovuka mwaka huu. Hizo dakika tano ambazo zimebaki. Shukuru Mungu ishie milele kwa wema wako na fadhili zako. Tunasema ni asante kwa kuwa wewe ndiye uliyemleta mchungaji mkuu wa kondoo baba yetu kutoka kwa wafu. Na ili yeye aweze kutuongoza na kutuonyesha njia ambazo zinafaa. Na ili tukaweze kutenda tendo njema. Mungu tunakushukuru baba yetu kwa kuwa mwaka huu ambao tunaukamilisha sasa. Mwaka huu ambao umeisha sasa. Mwaka huu ambao unaenda kuisha. Mwaka huu ambao umebakisha dakika. Mungu wetu na baba ameshie milele. Tunasema ni asante kwa kuwa hakika hakuna aliye kama wewe. Hakuna ambaye ametuwezesha kufika mahali hapo. Ila ni wewe Bwana. Na usiku wa leo tunapoingia siku nyingine, amani wewe mwanzo. Tunakushukuru Bwana. Wewe furaha yetu. Tunakushukuru Yesu. Tunasema unaweza. Tunasema hakuna kama wewe. Umekuwa pamoja nasi. Thank you.
Bwana wewe watosha. Bwana wewe watosha. Thank you.
Asante kwa ajili ya kuwa pamoja nasi na kwa sababu Mungu ametupa mwaka mwingine tukajitoe kwa ajili ya kutenda mema na kwa ajili ya kutenda yaliyo makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Bwana awabariki. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Mungu awatende mema kwa kuwa yeye ni mwaminifu, na huu mwaka uwe ni mwaka wa baraka kwenyu. Huu mwaka uwe ni mwaka ambao Mungu atawainua, Mungu atawatembelea, na hakika mtende mapenzi ya Mungu, kwa sababu tukitenda mapenzi ya Mungu, baraka zitafuatana pamoja nasi. Na kwa sababu neno limesema, ametupa mchungaji mwema. Mchungaji ambaye ataenda kutulinda, ataenda kutuongoza katika njia ambazo zinazofaa. Kwa hivyo mpendwa ambao umekuwa pamoja nasi, Mungu akubariki, Mungu akutende mema. May God extend your territories with more blessings in this year, that you shall glorify God and testify of his doing in Jesus' mighty name. Bwana watende mema. Mwaka huo ni mwaka wa baraka, mwaka wa mafanikio, mwaka ambao Bwana atatembea pamoja nasi na Bwana atatembea pamoja na wewe. Na kama umetusikiliza na umekuwa pamoja nasi na hujaokoka, huu ni mwaka wa kupeana maisha yako kwa Bwana. Na ili utembee pamoja na Bwana ukiwa umeokoka, na ili Bwana akaende kujidhihirisha juu ya maisha yako. Kwa hivyo Bwana awabariki sana na Bwana watende mema. Tunaenda tu kuimba wimbo wa kusherekea Bwana tunapomalizia. Na Bwana awabariki. Wimbo ambao ni wa kusherekea. Tunasherekea mapenzi ya Mungu, kwa sababu kuwa 2021 ni mapenzi ya Mungu. Kuwa tuko hai na tunaweza kusema na tunaweza kuongea, ni Mungu ambaye ametutendea. Kwa hivyo tunasherekea pamoja, na Mungu awabariki na watende mema. Happy New Year, Happy New Year to you all. Bwana awatende mema.
given me, I will praise the Lord with all my heart, with all my strength. I will praise the Lord, I will sing to Him. I thank you, Lord, He has given me, He has given me. The food that I eat, He has given me, oh God, He has given me. The air that I breathe, He has given me, He has given me. I will praise the Lord with all my heart, with all my strength. I will praise the Lord, I will sing to Him. I thank you, Lord, He has given me. Yeah.
Jesus, é bom, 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 é b